Ok, bana, kama ambavyo tumekuambia, unavyosikia baby hapo chini ni kwamba tayari tuko na timu nzima ya Konde Gang kwa ajili ya baadaye kina happen next level pale. Na mchongo mzima ni kwamba kuanzia mida hiyo. Kwa hiyo usikose sababu timu iko hapa ndani kwa ajili ya kuzungumza juu ya nini ambacho kina happen. Sio bana, eh? Lakini pia kama ulikuwa ni mshabiki mmoja wapo Harmonize by then kama jana ulivunjika moyo na you didn't listen to him, today unaweza kupata nafasi ya kuuliza chochote ambacho unatamani kuuliza kuanzia sasa hivi. And good enough tumekuambia atakuwepo next level. So kama utapata utamiss kusikiliza hapa, utaweza kusikiliza show nzima pale next level mida fulani hivi. Kina happen. Mida yangu. Yeah, mida ya wanga. Yes. Au siyo? It happened, yes. Lakini pia wako hapa timu yote by then. Au siyo? Lakini imefurahi kumuona mtu mmoja ambaye nitamani ni muone siku wae kumuona. Bro, mwangalie huyo yuko ni nani? Ni japo. Sema mimi nimefurahi kumuona Konde Boy, Harmonize. Na kwa ajili bro. Nimefurahi kumuona Konde. Kama kawa. It's good. Fresh, yeah? Kupona. Yeah. Kitambo sana. Kuanzia 2018 A-Town una land tena, au siyo bana? Kitu gani ambacho watu wanataka kusikia kutoka kwako, sauti yako? What's popping? Wow, we here. We turn up tonight. Big fatty, big vibe. Yeah. So I'm telling everybody, pull up to next level arena tonight. It's gonna be crazy. Let's have fun. Yeah, man. Let's talk about music, you know? I'll see you. Yeah, man. It's a music team. It's party. Me and my nigga Country Wiz, we're here. Country Wiz. DC of Instagram, the DC of Dar es Salaam. Yeah. It's the DC of Tanzania's life. So, yeah. Au siyo, eh? It's gonna be a movement tonight. Kitu gani ambacho wakitegemeza sasa? Hebu tuambie kwa watu ambao. Nothing is a party. Yani, party, au siyo? And nothing more than that. It's a party. Yeah. We play like we never played before. Au siyo? Imekuwa ya kwako na Country. Why not all the people like Waloko? Kili, Ibra, yeah. Angela. I think it's about time, you know. Au siyo? So, watakuja. It's a matter of time. So. Yeah. The question is, why did you choose him? Not me, it's promoters. Okay. I'll see. That's nice. It shows at me and Country Boy. I'll see. Na kuna mtu anajiuliza, mbali na kupigia mchongo wa next level baadaye, issue gani ambayo tunaweza tuka deal nayo kimtindo? Nothing. Kwa hapa hii town. Nothing. Kitu kikubwa ni next level, au sio? Next level, right now, that's kitu kikubwa ni kuongezea tu hapo. Kitu kikubwa tu next level kina happen, lakini tunachofanya, naongea tena. Hii naongea mara ya pili. Okay. Tumekuja kufanya Arusha kwa kitovu cha burudani, na Arusha ndio kwa kitovu cha ushindani wa burudani wa muziki. Kwa mara ya kwanza leo tunarudia tena, tunakwenda kuzika uharamia. Unakuja kuzikiwa Arusha kwa sababu tunaenda tunaenda mbele ni moja tu, muziki mzuri, muziki uache ushindane. Na leo mimi na hii kwa mara ya tatu nasema tena, yoyote atakaye kuja pale na hii ama unajua utachukia, Kanti utachukia, kama kuna mtu atakuwa hajaridhika, mimi niko radhi kulipa hela yake, au sio, kumrudishia kama ataridhika. Ila pia wakiridhika, wakifurahi, wasiwe na loza husda, wanaambie DC tumekudika. DC kama DC, Kanti mise. Ni aje mzee? Yeah, what up bro? So big up sana pia kwa sababu tumeona kazi yako na Seishai, kazi nzuri sana. Hebu tuambie, mijipangaje baadaye, watu ambao wanakusikiliza? I'm ready bro, natamani ifike muda tu, minajua, I don't talk too much. Au siwe? Mi napia tufanya kazi. Kazi kiyo kiwaka. So, tufanya baadaye. DC kazi kasha imaliza kisha kwambia lazima utaburudike sasa. This is going to be a party time. Au sio? Yeah. Audio Mac kule ulikimbiza sana ndugu yangu, ulikuwa ni msanii wa kwanza kabisa kwenye list ya kuweza kuwa na streams nyingi, au sio bana, eh? Just kati taarifa zilidondoka. Nguvu hasa iko wapi? Yaani nguvu za ziada ziko wapi kwa Country Boy? Kitu gani ambacho unakizingatia sana wakati wa ufanyaji wa kazi zako? Ni
Mimi nazingatia kutengeneza muziki mzuri. Nazingatia kutengeneza kitu bora kuliko ambacho cha nyuma kilichotoka. Umeelewa? Yaani kila siku kama ulikula chakula cha jana basi sitaki rudie vile vile leo. Nataka kila kitu kiongezeke na utamu usizoe. So nazingatia good music because naamini watu ambao wana face career yangu, watu ambao wana focus career yangu, watu ambao wana invest muda wao na akili yao. Lazima uwape kitu kikubwa. Wao wameniacha kazi moja kutengeneza good music, you understand? So na focus hapo tu and mimi nahakisha natengeneza muziki mzuri. Nausio bana. Konde Boy, kutoka kwenye mchongo wa Kili, kwa sababu Kili sasa hivi yuko na mzigo mpya mjini au sio bana? Next ni nani ambaye tutarajia anakuja na Chidi next week? Chidi au sio? Na Angela alishasema kwamba anatamani afanye kazi na Yemi Alade hivi, ndio mtu ambaye anamvutia sana kwenye game. Unazungumza sana. International. Almost every day unazungumza. Au sio? They're almost there. Michakato inaenda fresh. Yeah. Au vipi bana? Nadhani kikubwa ni next level pale. Tumezungumza sana, au sio bana? Kwa hiyo inatakiwa mtokee pale kwa sababu kwa watu wa Moshi pia bana tiketi ziko pale, au sio bana? Kwa watu ambao wanapatikana A Town pia mnaweza mkatokea kwa ajili ya kusababisha Konde Gang tuwapokee fresh kwa sababu A Town ndio sehemu ambapo pia wamesema wanataka waibadilishe. So we actually let's link up next level arena. Let's do this tonight. Sexy ladies, tell them their daddy's here. Yeah. One more clock.